nataka kujengea nyumba. Hallelujah. Sasa naomba upige wimbo huu. Jiandae kabisa. Naamini kabisa itajirudia. Naamini kabisa kila mmoja amekuja na sadaka yake ya kumiliki. Ambaye jaja na sadaka ya kumiliki anyoshe mkono. Ambaye kuepo na ajui chochote kinachoendelea. Kanisa zima mjaja na sadaka ya kumiliki. Ambaye ajaja naye. Ambaye ana ajaja naye. Kama wako naomba mchukue bahasha, utaandika huko kitu ambacho ungependa kumiliki. Ndio maana na wafadhi yako utakayotoa Jumapili ijayo. Shuka Bwana. Tunataka Bwana ashuke katikati yetu atuokoe. Shuka Bwana tukomboe. Kama ni watoto andika. Shuka Bwana tukomboe. Hallelujah.
utukufu wako mahali hapa utufunike tuweze kulisifu jina lako zuri Baba Thank you very much for this lovely opportunity that you've given me today. It's a blessing and I don't take it for granted. And I pray that the works of your hand becomes greater, more international, and hoping to see you all over the world. Bwana alichoniagiza leo. Haleluya. Isaya 61 na ule mstari wa kwanza. Roho ya Bwana hi juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana amenipaka mafuta, nataka nikwambie, na amenituma niweze kuwatangazia watu waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mtu anaye na ndivyo nitaumia kifua sana. Na hisi kuna tatizo. Weka vizuri vizuri. Kama tulianza tangu asubuhi, shetani mjinga anatamani nisihubiri vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Bwana amenipaka mafuta nikutangazie habari za kufunguliwa. Na nataka nikwambie umefunguliwa. Nataka nikwambie umefunguliwa.
Nataka nikuambia uzao wako umefunguliwa. Nataka nikuambia shida yako imetoka. Nataka nikuambia mama amani inakwenda kupatikana. Nataka nikuambia baba biashara yako inakwenda kusimama. Hebu piga makofi kwa ajili ya Bwana. Amenipaka mafuta. Niwatangazie watu habari za kufunguliwa kwao. Hata salia mtu ambaye hajafunguliwa leo. Paulo akasema kama ni dhiki nimedhikika sana. Nataka nikuambia dalili za kufunguliwa nimeziona asubuhi ya leo. Tangu usiku Bwana akasema na mimi kwamba watu wangefahamu ya kwamba napatikana wapi wasingedhikika. Lakini tumeigundua siri, tumeijua kweli, na kweli nakwenda kukuweka huru. Kweli, kweli. Watu watakuhusudu. Watu watakutamani. Watu watasema ilikuwaje mbona, na kuambia kuanzia leo mtauliza huyu mama alikuwa wapi. Maana Bwana amenipaka mafuta niwatangazie watu habari za kufunguliwa kwao. Isaya akasema Bwana amenipaka mafuta nipate kuhubiri Injili, nitangaze mwaka huu. Mwaka huu watu lazima wajiulize tulikuwa wapi. Kumbe wokovu mtamu namna hii, lazima mtajiuliza. Maana nakutangazia mwaka wa tofauti na miaka mingine. Hakuna haja tena ya kulia machozi ya maumivu. Ni mwaka wa kulia machozi ya Roho Mtakatifu. Utakapokuwa unakamata anga, unashangaa uchukui dakika tano, machozi debe. Yale machozi sio ya huzuni, ni ya furaha ya kuona Bwana akikuitikia mara moja. Robo koseka tena lokoi. Ronda rabashaka, nataka nikutangazie mwaka huu, mwaka wa kukubaliwa kwako. Wale waliokudhihaki watakuona ukitembea shujaa. Watu watakuwa wanasema hivi, huyu mama siku hizi vipi? Utawasimulia baadhi ya mafanikio sio za kilio. Utaanza kusema Bwana nimemwona Bwana ya ukweli, sio nimemwona Bwana jioni hakuna mboga nyumbani. Utamwona Bwana ya vipi ndani? Yes. Nimemwona Bwana ya ukweli. Bwana asifiwe sana. Oh. Nani ana miwani ya kusoma? Kuna mtu anatumia miwani huko ndani? Yetu mna macho jamani. Mebarikiwa. Si kama hii. Hii ndio ile ya kawaida ya kila mtu. Yeah. Si aina ni pesa. Anajua kabisa watu wanatoka leo. Yohana 20 mstari wa kwanza mpaka wa kumi. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri. Kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, "Wamemwondoa Bwana wangu. Wamemwondoa Bwana kaburini. Wala hatujui walikomweka." Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro. Akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini akuingia. Na watu aina nyingi. Huyo amekimbia, ameenda mpaka kwenye kaburi, tena akampita Petro. Lakini alipofika kwenye kaburi akachungulia. Kuna watu wana tabia, ndio wameokoka lakini wanachungulia. Wakifika kanisani wanaangalia saa. Saa zimefika wanachungulia. Lakini huyu mwanafunzi mwingine hakuingii kaburi. Akaona matambara,
akaona masanda, lakini naye Petro akaja. Na tunaambiwa huyo mwanafunzi mwingine ni Yohana mwenyewe, rafiki wa Yesu. Aliogopa kutaja jina lake, lakini wachambuzi wa vitabu wanasema ni Yohana mwenyewe. Pamoja na kwamba alikuwa na Yesu, amefika kwenye kaburi, amechungulia. Kama utachungulia uwezi kuona baraka za Bwana. Unatakiwa uingie ndani ya wokovu, usichungulie. Inatakiwa ukija kanisani, jiandae, ni siku ya Bwana. Siku zako sita umetumia, moja mpatie Bwana. Sio wakati wa kuchungulia, ni wakati wa kuingia. Na kama utachungulia, utaona kama alivyoona Mariamu. Utabaki kuona sanda na matambara, lakini tutamwona mwanamke Mariamu. Yeye akaingia, yeye akaona, na akaamini. Sema amen. Bwana asifiwe. Tunazo aina za watu wanachungulia wokovu, wanachungulia kanisani. Uwezi kuchungulia ukamwona Mungu, na unasema Mungu akaona matambara na sana. Ngoja tuone huyu mwanafunzi mwingine. Haleluya. Basi akaja Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwa kwa kichwani pale haikulala pamoja na vitambaa, bali vimesongwa mbali peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Tatizo la watu wengi, hawajui maandiko. Wanafunzi mwingine huyu kaona leso na matambara yamejisonga. Petro alipokuwa, yule mwanafunzi mwingine alipoona Petro ameingia, na yeye akaingia. Alipoingia na yeye akaamini. Aliamini nini? Aliamini kwamba Yesu kweli hayupo, lakini hakuamini maandiko kwamba yampasa kufufuka. Tatizo la watu wengi, hawashiki maandiko. Bwana asifiwe.